maize in this country is a very important staple crop. About 80% of the Kenyan population depend on maize as its main staple crop. Despite the importance of maize as a staple crop, there are many challenges that maize producers face. One of them is the maize stalk borer attack. The maize stalk borer attack has been estimated to cause about 13% losses. That is equivalent to about 400,000 tons of maize. Na jaribu lakini nashindwa kwa sababu mahindi huwa yanaharibika. Yakianza kutoa punga naweka madawa. Kila zile dawa ambazo zinatakikana huwa tunaweka. Lakini mahindi yanashikwa na ugonjwa hivyo hivyo yana majani yale yanaingia wadudu. Mwisho hata yale mahindi pia yakianza kutokea. Mahindi pia yanaingiliwa na wadudu hivyo hivyo. Huwa natakikana upate angalau gunia 4 za mahindi ya kukusa, lakini mimi huwa napata gunia 1.5 ya kukusa peke yake. Yale ambayo nimeanika. School fees ya watoto huwa najaribu kutafuta mwenyewe. Kama nitaenda palilia kwa mtu nipate ile school fees ambayo nitawafundishia watoto wangu waende shule. Huwa napanda wa mahindi peke yake na mkunde hivi hivi kwa sababu mkunde huwa ni mboga pia ile inasaidia. Kuanzia mwaka jana ndo nilipata wa mapato ambayo si ya kisawa sawa. Manake mwaka jana nilipata gunia 2 kasorobo na huwa napata kama gunia 4 hiyo eka moja ikipukusa. Nguza manake hata mimi mwenyewe nikiangalia hivi sijatoa kwenye shamba lakini yamepungua sana. Si unaona ni yale pale mengine yale ambayo yako pale kwenye ule mkunde pale si unaona vile yako tayari. Nilipanda mahindi ya dukani page 4 ile na hakuna chochote mwanzo mwaka jana ndio lianguka zaidi na hivi ndio nikasema awachali afadhali nigeuze na ndio imepotea kabisa. Analima mara 2 kwa mwaka. Alikuwa akipata gunia 4 na uza kama 2 napelekea watoto shule. Alafu hiyo nyingine ni chakula, nakula polepole. Kawa na mabuu nyingi mpaka hata nimepata gunia nusu. Na kwa kweli kiukulima tunajaribu sana lakini tunaregeshwa nyuma na hali ya wadudu. Pia nyasi zinakuwa kwa haraka paka inakuwa ukulima wetu unakuwa ni wa shida. Kia mahali ikabidi niende nikanunue dawa. Juu naona mabuu ama wadudu wanakuwa wengi kwa mahindi yanaliwa. Sasa inabidi niende kwa chemist nichukue dawa zile nimwagie kidogo inakuwa na nafuu lakini unakuta zinanishinda juu zinaenda kisha kwa msimu zinarudi ule ule wakati ule ule unaona ambapo inatakana niendelee zaidi na uwezo wetu ni huo hafifu ambao unakuta pia haiendi vile sawa wadudu wanakuwa wengi na pia watu wanakosa mboleo unakuta ile mmea haina nguvu vile inakuwa haina nguvu. Karo Mtwapa, with other development partners, have been carrying out research using the BT gene to incorporate into maize varieties to make them resistant to stalk borer attack. This work has been carried out under the Water Efficient Maize for Africa project, in short WEMA, and we do have varieties currently that are resistant to stalk borer. Many farmers have come up with their own ways of controlling the stem borer, like use of mixtures of ash and sand. We have pepper, we have neem, but these have not been very effective compared to the chemical control. Many farmers are not going for the chemical control because of the costs involved. Most of them cannot afford. And the interventions that
the organization is trying to come up with in collaboration with other stakeholders, like CIMIT, is establishment of varieties that are tolerant to the stem borer through the use of Bacillus thuringiensis, in short BT maize.